Jowie. Bana, mchekeshaji maarufu hapa nchini Kenya, Mammito, ambaye uchekesha kupitia Churchill Show, ameweza kufanya kitendo cha ajabu sana kupitia ukurasa wake TikTok. Bana, na pale ambapo kwamba ameweza kuposti video ya ajabu. Hii imetokana na kuhukumiwa kwake Jowie Irungu, ambapo pale ambapo kwamba ameweza kuhukumiwa kifo, yani kifo baada ya kupatikana hatia ya kumuua Monica Kimani, mfanyabiashara maarufu hapa nchini. Bana, let's watch this video together. Jowie, don't you cry because you got a death sentence. Jowie, see it as an opportunity to scam us, Jowie. When you go to the prison, Jowie, you will find a man that loves you so dearly. You will find your soulmate, Jowie. When you go to the prison with your two songs you're going to perform in the prison talent show, and you will kill it, Jowie. Jowie. See it as an opportunity to scam us, Jowie. Bwana, sijui kwa nini Mammito kafanya kitendo kama hiki ambacho kwamba kimepelekea mashabiki wake kukasirika sana, haswa pale kwenye ukurasa wa TikTok. Lakini bwana, sijui nalipa kusema kama mashabiki wake ama si shabiki wake kupitia video ambayo kwamba tumetazama kwa pamoja. Guys, see you next time.